Katibu wa Wizara ya Leba Shedrack Mwadime amesisitiza umuhimu wa kuhusisha vijana wenye ujuzi wa kiufundi kwenye mipango ya serikali kuhusu ajira. Akizungumza katika kongamano lililowaleta pamoja vijana katika kaunti ya Taita Taveta, Mwadime amesisitiza kwamba lengo la serikali ni kuhakikisha vijana wanapata ajira humu nchini na nje ya nchi. As you know, the biggest challenge that we have with young people is concerning their unemployment rate, and we are trying to address that particular issue in a comprehensive way as government, as Ministry of Labor, as State Department of Labor and Skills Development, and this is the way we are going about it. We are not only sending our young people to access jobs that will not be very well paying, we want them to access jobs that are very, very well paying. Hayo yanajiri wakati wanafunzi 212 pekee kutoka kaunti ya Taita Taveta kati ya wanafunzi takribani 25,000 kote nchini wamesajiliwa katika mtihani wa masomo ya kiufundi. Swala ambalo limetoa hisia mseto kutoka wakazi na viongozi mbalimbali Taita Taveta, ikizingatiwa kuwa kaunti hiyo inahitaji kubwa vijana walio na ujuzi wa kiufundi. Kama pia amekuja hapa na ametuelezea kwamba hizi skills tuzifanye, manake rais tayari zile kazi ametafuta za online 400,000 jobs. Hizo kazi nyingi ni za masuala kama ya plumbers, masuala kama electrical, ambazo ndio tunazihitaji zaidi. Omar Mazera, Prom Africa, Alasiri.